kabla sijaanza kuchangia, naomba niamini kwamba mimi ni Mkristo, nikoti kifungu cha Biblia, kitabu cha Mwanzo, sura mstari wa 24 hadi wa 30, kitabu cha Mwanzo. Kinasema hivi, naomba maliasili mnisikilize. Mungu akasema, inchi na ijae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwituni kwa jinsi zake, ikawa hivyo. Mungu akamfanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake, na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambaacho juu ya inchi kwa jinsi yake, Mungu akaona kuwa ni vyema. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wake, kwa sura yake, wakatawale samaki. Naomba mnielewe. Huyo mtu aliyeumbwa huyo, akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, na wanyama wote wa inchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya inchi, huyo mwanadamu akavitawale. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke. Mungu akawabariki wote, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze inchi na kuitiisha, mkawatawale samaki wa baharini, mkawatawale ndege wa angani, na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya inchi mkakitawale. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu, anampa binadamu, ulio juu ya uso wa inchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Mungu akasema, na chakula cha kila mnyama wa inchi, na kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambaacho juu yake chenye uhai, majani ya miche yote, ndio chakula chenu, ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu ni chema alichokifanya. Ikawa asubuhi, ikawa usiku, siku ya sita. Mheshimiwa Spika, nimeyasema haya nikiwa na maana kwamba yawezekana, Mheshimiwa Spika, miaka hii ambayo mimi nimekaa bungeni huu mwaka wa 12, sijawahi kuona kabisa Wizara ya Maliasili na Utalii ikileta sheria za kubadilisha kwa haya mambo tunayoyasema, kwa sababu kila siku ni manunguniko ya wabunge. Wenye vitu wa vijiji wanalalamika, watu wanauliwa na mamba na tembo na simba, lakini no reaction. Na fidia yenyewe ni ndogo sana, Mheshimiwa Spika. Hakuna hata sheria kuja kubadilisha. Ukiangalia kwenye fidia hapa, nilikuwa naandika hapa, mtu aliyejeruhiwa na tembo analipwa 200,000 majeruhi ya kawaida. Lakini aliyejeruhiwa jeruhi la kudumu, yani maraka amekatwa mkono, amekatwa mguu, yani hajafa, analipwa shilingi 500,000, maskini ya Mungu. Toka mwaka 80 sheria haijabadilika. Mtu aliyekufa anapewa shilingi 1,000,000 basi. Na inawezekana sio wengine, hata wazazi walishafanyika, hata hii 1,000,000 tujai kuiona. Magembe amesema hajai kunipa, Kigwangala akaja hajai kunipa, huyu bwana Ndumbala hajai kunipa, Pindichana naye si miezi mingapi, si kama tanipa. Lakini nachotaka kusema ni nini? Wizara ya Maliasili, tufumue masheria yote, Mheshimiwa Spika. Wizara ya Maliasili tutaonea bure tawala maafisa, kwa sababu ni masheria yamekuwa yako ya hovyo hovyo. Mheshimiwa Spika, miaka ya 80 wakati sheria zinaundwa hizi za maliasili, vijiji sasa hivi vimepanuka. Ukienda pale Mkwajuni, makao makuu ya wilaya Songwe, kilikuwa ni kijiji na vitongoji viwili, leo ndio makao makuu ya wilaya na ndio hasa ndio mji mkubwa wa Mkwajuni. Ukitembea